Yaani siku zote sisi humu ndani tunahangaika kumtafuta adui, kumbe adui tunaishi naye hapa. Wewe? Shangazi? Wewe koma wewe. Shangazi yako nani? Shika adabu yako. Sio shangazi yako mimi. Tena utoke haraka sana hapa. Mimi nashindwa hata kuamini. Yaani hata sielewi kwa kweli. Usiamini nini na wewe? Usiamini nini? Mimi ndio shangazi yako. Na mimi ndio mama yako pekee nilobakia. Wewe umetoka hapo umeniacha umeenda zako huko mjini. Umemwachia huyu Dina biashara, umemwachia shamba, umemwachia biashara, mimi nipo tu. Umeenda huko umejifanya umeenda kwa kwenye biashara, umeenda kwa mbwana zako. Kwa wanaume, kwa mimi nilivyoenda da kule kwenye biashara, mimi naenda kwa wanaume. Kwa nini hivi unafikiri sijawasikia? Sijawasikia wewe na Dina mnavyoongea? Nimewasikia vizuri kwa taarifa yenu. Sawa, je, iwe ni kweli sio kweli, wewe inakuhusu nini? Inanihusu sana kwa taarifa yako. Siku hizo wavulana wanataka wasichana wenye hela zao. Sikiliza nikwambie, nataka urithi wangu. Kuna eneo kubwa sana. Kubwa sana. Sana. Unaona ndani sasa? Panavutia kiko. Nyumba yangu bado iko oda kabisa. Hata rangi nimepaka juzi tu. Tizama. Panavutia na nimepapenda na naamini kabisa kazi itafanyika vizuri sana. Kweli eh? Bila shaka kabisa. Nashukuru sana. Baba, mbona vitu vyote haviko? Nimeuza nikanunue pombe. Kwani si ni vyangu? Au kuna mtu yeyote aliyenunua chochote kwa pesa yake hapa? Mzee, umepeleka wapi viti na vitanda? Yaani hata mpaka nguo zetu umeenda kuuza ili ukanywe pombe? Kwani wewe unakunywa pombe za England hiyo? Kwani si vya kwangu? Au ni vya kwako? Yaani umesubiri kwa mama ameondoka ndio unaanza upumbavu wako. Baba, naomba vitu vyangu haraka iwezekanavyo. Tena sasa hivi. Nye. Mmefuata nini hapa? Sinawauliza nyinyi mmekuwa mabubu? Lena. Lena kitu gani? Mmefuata nini hapa? Rudini huko kwa mlikotoka. Watazame kwanza. Sura kavu. Hamna taibu, mnaingia ingia tu nyumba za watu. Fuate ni chumbani mkapumzike. We! Subutu. Nimuone mtu anayanyua ngopa anamfuata kwa chumbani. Leo ndo mtanijua mimi ni nani. Oho. Sasa sikize kwa taarifa yako. Yaani wewe ndo kunisikiliza mimi, sio mimi kukusikiliza wewe. Nisikilize Lena. Nataka pesa yangu. Nahitaji amana yangu. Wewe ndo umechukua, sio mtu mwingine yoyote. Nahitaji. Huko huko. Mungu unachukua maana ulinipa nikushikie. Ulinipa nikushikie na kuuliza. Lena, narudia tena kutaja jina lako. Lena. Shani mimi mnanijua vizuri. Lena. Usitake tutoane jasho kwa ajili ya kitu ambacho kinanihusu. Nipe pesa yangu nakwambia. Nipe pesa yangu nakwambia. Au ni kwa sababu ya situation iliyotokea baina yangu mimi na wewe? Sio kihivyo. Yaani sio vile unavyofikiria wewe. Stone, yani ulisubiria mimi nianguke mtaroni ili wewe unanicheka wewe na dunia nzima. Niambie Stone. Tabia zako wewe hakuna mwanamke yoyote ambaye anazo. Yaani una tabia chafu. Unashindwa kutulia ofisini kwako kufanya shughuli zako, unakuja kuchunguza kutaka umbea. Umeachokonoa kwa Lena wewe, yamekushinda. Umeamua kubeba mabegi, umehamia kabisa kwake. Hata haya una. Shika adabu yako. Shika adabu yako Stone, kwa maana hata hicho unachokizungumza hukijui. Alafu mimi kuambia kwa Mr. Harry hayakuhusu. Labda sote hatujui. Na ibaki hivyo hivyo. Baka mimi.